Mishoni ya mzazi kukubaiya nguo za Christine. Yes. So kuna time mamangu alikuwa amezoea kunibaiya manguo. Mm-hmm. So this one time imefika round date 24. Mhm. Hakuna dalili ya nguo. Hakuna. So I started crying, yeah. Nikalia the whole day. My mom was like, "You'll have to behave yourself, si kila mwaka ni nguo ya Christine." Yeah. And then jioni usiku akanipeleka kwa wardrobe yake akafungua wardrobe, kulikuwa na two piece trouser na koti ya corduroy. Mm-hmm. Nuno jobo yenye corduroy hiyo time ilikuwa kusema. Kwanza ilikuwa ya brown. Oh, mm-hmm. I'll never forget. And a dress ya white ilikuwa na manetineti. Mm-hmm. Akanitolizo nguo mbili akaniambia ni za Christmas 25 and 26. Yo, let me tell, I was so excited. And if asked size, naweza sema yo tradition ibaki. Yama nguo mpya. Yama nguo mpya mpya na viatu. Sikizi watu wavangi nguo mpya Chrissy. Nguo mpya ama hata sikizi Chrissy si Chrissy. Bali ya Chrissy si Chrissy. Chrissy kwa Chrissy ya chapati. Yani Chrissy from day to one. Imagine. Watu walikuwa naanza kuwasha pan zao, wanazitoa chini ya kitanda. Yes. Wanaanza kunini, you know, nowadays there's no traditions. Okay, I swear. Yeah, ama like, kama hiko, ata hakuna, kama hiko ni watoto wale wadogo wana enjoy. So I don't know, I feel like wasi waliacha hizo ma traditions za Christmas. Mm-hmm. But mimi ni kuulize, so hizi ukambu urudishe one tradition, yenye ilikuwa ya Christmas. Yenye mulikuwa mnafanya, wana zisema nini rudi. Because mimi nataka yoyo story ya manguo. Mi am okay right now mamangu kuninunulia nguo at this age. Yeah. Wana zataka nini ibaki? Mi nezataka get together. Za familia. Yay. Unajua, yes. Like zu bamba menu, kuzi yako fulani, unamuona saia shango kameno. Hey. Unaona? Mingine amekuwa mkubwa. Mingine amekuwa mkubwa, you know? And you guys fitting in one home, so lazima mlale kwa sitting room nyinyi wote juu. There's no enough beds, mtandike mattress huko chini. Mpige story, God, yes. You know? Mwashe jiko, mchome mahindi. Hey. I feel like that's what I want to see again during Christmas. Umefanya nikumbuke mbali yake umenipatia those moments. Wa, mimi nataka kujua wewe ukiwa home. Eh?